mwanamke tu ni kupendwa. Oke lenye tulua ole shot. Lakini ngotomecha, my friend, usigiria na itiori. Murengoma, goi tu kitio kumi mai, tiari kila kitu tiari, my friend. Gele sabumi, iko ndani ya nyumba. Aguare ere ni kitio ngurga tiyo kukere tuka ufio ufio. Lakini ngotie kukelele. Itu satan, bagaimana kau sasita, ngomio kau sebab. Kau kile nguan kau kau kende jesu kore, suku nyi yeto.